Karibu katika kampuni yetu ya Tanzania Education Publishers ambayo iko Bukoba mjini. Ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya uchapishaji wa vitabu mbalimbali toka mwaka 1993. Aina mbalimbali hapa kwa ajili ya watu mbalimbali. Tunao vitabu vya sheria, vitabu vya kilimo, vitabu vya sekondari na shule za msingi, hata vitabu vya hadithi kwa ajili ya watoto vinapatikana katika maktaba yetu. Tunao wachapishaji mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya kazi na sisi toka mwaka 1993 na mpaka leo hii bado tunaendelea kuzalisha vitabu vya aina mbalimbali kwa ajili ya wasomaji wa aina mbalimbali.